Paniko. Maika na ngapaki ni bango kusana. Asi bado mnanitafuta kwa ajili ya kuniua. Araja ni moyo ni dubu ni okeket. Kama ari moyo ni moyo dubu ni yo. Dangani. Mami tu kuriana tu wana ni. Ile mtu nani gweni. Ile mataka da kiringi ba. Kwa. Alo. Ya bakiria mataka kiringi. Ya mataka kiringi. Ya mataka kiringi. Jobe. Kiringi na mna gani? Jobe. Kiringi na mna gani? Ah? I'm kidding. Lolo. Dia mata kiri. Dia takara kiri. Eh? Eh? Ya do mena tuane seta ku edu kudukutu. Pas. Cut. What? Take. You. Jumping. Alo, elibo ko draw. Konye silu. Yo. Fuck. Ue. Ai. Aturum. Amata yang ada turum. Gue. Coba. Ay. Fuck. Get up, cowboy. Get up. Coba. Ay. Eh. Ame unyaka. Ame unyaka pale. Eh. Coba. Alo. Eh. Ow. Apa sih nih bakal membangunas? Back touch kick. Yeah. Watch it there, Bamunonga. Boom. Araka. Jatangwalas. You. Yes. Fuck. Akan. Jumpin. Ha. Kau malah rakun yang awasin ni ikon gum. Jumpin. Ayah. Aku kain nyitongin. Masir. Jumpin. Araka. Mona, Robin, Master, God, yeah, Gumun, yes, Mukono, yung guy, Mukono, Ambok kanya roko, asoten, halo, himalas. Ah, elelebo. Elelebo. Yo. Pass. Watch this. Mambo unas. Mambo. Jeni atwana iriki nyo porotri. Ekwa mae kada. Rane nebaki polisi nira runeta tes. Somebody died on Muria. We don't know what happened. Action partner. 2000 kibelembe lozo na kwenye kade cinema. Ada unosubiri tu ngale pagisa tajeke repiti. Sasa nyudoveru ne bosi kwa kile bakirai. Lolo. Alota paki. Tanzanian movie. Hey boss, afande. I'm gonna kafande money jeni yobo. I want ngopata. Hey, we need ngopata. Kume jalo e moto si afande desa bilopolo. Hey copy. Ana kuja hapa kukula chamsana, kula chamsana. Ribu linya ni linya ya police, eh? Muna kirolo police nyame chamsana na somka de muyaen. Hello matura kwa nelo. Hello, kang Ali Timoteng. Papata ber, papata. Wei kang Ali Timoteng, papa udah rute. Mana aku lacam sana? Mana aku lacam sana? Kamu? Sana. Di bawah ni nerane. Nyonen. Evidence lagi jauh simukon ni nerasi oka dia mian. Kang alakir eh mana? Di teropit lo polis. Afanda kamu tu gasa muna terus afanda angasi lo tama. Lu gasa muna terus so muna polis lu. Kau saya. Hah? Kau saya kuansa. Una hujumu. Mwananchi wako
aje kuna kiro muna yolo polisi da kwa sa ye ene yo do ya tem de wori akwa kini do me nyama ngoli sawa amuka chukua huyo ampamo na ro wa kia fande we we na rivu ninya ya polisi eh uta kanyaga we kwa mabuso hapa eh afande la yao taku agwela na ritunga ijine baka ibundi bija sapara sha kaisha ngonwe kokola nukieda oporo nangata neda ege otimu ya nekera ya monya mamba ngachamu na aroma mamba ngachamu oma mebose kota ya tacho jeni obonu madolo ya agwela riu mebose toma oponi ya ngolaporo no sangele sineva it was all about the action partner tu sauda ni kibele mbele mamebele lo party tu mame rashi derimo ya tongombe jay party tu areta kanu inu ni shes Aldo Berane par quando lo sono a Purikine cinema pape cinema you miss if you must kibelembele production action partner ajasa jasi